Ana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ni mchezo wa kombe la South Africa MTN8 Cup 2023, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia michuano hiyo mara baada ya kuweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa, lakini hadi hivi sasa ikiwa imeweza kufikia kwenye hatua ya robo finali, na kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya nusu finali, ambapo moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kumeweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, na hivyo basi kila timu ikiwa ina nafasi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kutinga kuingia kwenye hatua ya nusu finali ya michuano hiyo ya South Africa MTN8 Cup kwa msimu huu wa 2023, na mchezo huo kwa kutanisha kati ya vigogo wa timu mbili tofauti kati ya SuperSport United zidi ya Stellenbosch FC ni miongoni mwa mechi ambayo tunaona kabisa ikiwa na ushindani mkubwa sana. Kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kufanikiwa kupata kile kinachostahili, ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kusonga kuingia kwenye hatua hiyo ya nusu finali, ambapo hadi hivi sasa tunaona kabisa ni mechi yenye ushindani, ni mechi ambayo kila timu imeweza kujiandaa vizuri zaidi ili kuweza kufanikiwa kupata kile ambacho kinachostahili. Je, ni SuperSport United itafanikiwa kupata ushindi ama ni Stellenbosch FC itafanikiwa kupata ushindi? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa babe sana, ambapo hadi hivi sasa mechi imekishaweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pinge ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana, na kikubwa tuweze kusubiria mengi sana tutashuhudia hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hii yenye ushindani mkubwa sana kati ya SuperSport United zidi ya Stellenbosch FC. Ni miongoni mwa mechi ambayo ikiwa ni hatua ya robo finali kuelekea kwenye hatua ya nusu finali ya kombe la MTN8 kwa mwaka wa 2023. Asanteni kwa harini, bye.